Aje wana familia together online wakati tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Zembwela. Okay. Na Aristote. Zembwela naye yumo. Mzee yule lakini mambo bado yuko vizuri. Aristote anasema kilomita jasoma. Zimbwe kama Zimbwela. Ana enjoy. Kialani Mondi anafanya watu waonekane wana mambo waonekane tabia zao upande wa pili wapoje. Kwa mzee yuko vizuri sana huyo. Kwa Mondi anawaambia kwamba wote mje. Kwamba sasa au kuna kamati ambayo inakuwa inaruhusu inahusika na kuwataarifu watu kwenye shule. Nataka watu 600 kwa hiyo watoto wa kike wawe wengi kuliko wanaume ikiwezekana. Kwa hiyo kutakuwa na YACHT 3. Damu nakwambia tutakuwa na YACHT 3 lakini kama vile naona 2 pale. Lakini sema 3 labda moja ilikosekana ilikuwa na tukae tu kwenye zizi 2 huku na huku kama muziki nini mapombe mtu akijisikia nenda kula na kunywa nini anarudi tena kula muziki kama wote. Bosi. Namuona nandi Baba P yuko pale lakini hagusi chochote kabisa. Nani Baba Pasco mume wake na mpenzi wake na Wolf. Anaogopa. Sababu nilikuwa naona hapo kuna video hapa jamani hatutawawekea ziko kwa Aristote mkitaka kwenda kuziangalia nenda kuziangalie Gigimane na nani? Na Rukamba. Walikuwa wanacheza. Huyu Baba P Rich Mitindo alikuwa anacheka tu pale hivi. Anatamani na yeye arukie lakini anajua kama nikifika nyumbani Rukamba anafaidi sana. Nikifika nyumbani kitanuka. Na Wolf anakuambia kama hivi mimi mume wangu namruhusu akafanye sehemu yoyote aende kwenye ziara zake usiku aende kwenye mapati kwenye manini lakini heshima na nidhamu. Yaani yeye anaruhusiwa kwenda kwa sababu mimi siwezi kutoka kwa sababu na mtoto mdogo. Kwa hiyo siwezi kumbania mpenzi wangu asiende na yeye eti kwa sababu eti tuna mtoto mdogo. Mimi namruhusu aende lakini heshima. Sasa akiona pale anabambia Aristote Wolpa kule amesaulika. Kwa lazima kidogo ajisikie vibaze. Namna gani hapa jamani? Msambwanda wote. Kwa maana yake yani kina Gigimane wanajiachia yani unajua kina Giga washagaji yani kama vile yani hajioni kwamba kuna utupu fulani hivi hata uona yani maana unachukua ukiwa kama star la sana yani ni burudani ukiwa kama star la kuzi wewe sasa kumuona sa Gigi hivyo labda kwenye show amebariki ndio mzuko umempanda kwa sababu mzuko kimpanda Gigi waga ni hatari sana unatakiwa kumuona kwa sababu anajua kwamba hao ni mastar wenzangu wote ndio ndio maana anajiachia tu mtoto anaweka hivi nini hatari. Jamani tuangalie hapa video ambazo Aristote bwana akaweza kuposti za mzee Zembwela naye akifanya yake. Zembwela. Mtangazaji bora huyo wa mwaka Aristote wa Safi TV. Kilomita sijasoma bado mdogo kabisa. Wanakutegeshea kidogo. Fanya kusogea. Fanya kumfuata Zembwela. Fanya kumfuata. Fanya kumkomoa. Zembwela anabaki mdomo wazi Aristote. Watu tuko kwenye yacht Aristote. Okay. Kama ambavyo tumetoka kuangalia mzee wanamwambia mzee umetegewa. Fanya kumkomoa. Anaambiwa ile alafu ndio madada akijaza upepo wanajazika kweli. Dada fanya kumkomoa. Dada amesema sio ni nani? Wabongo movie si nani jina nimesahau. Ni mwigizaji yani. Fanya kumkomoa. Tali sana. Zile. Mtangazaji bora huyo wa mwaka Aristote wa Safi TV. Aya bwana. Mambo ni moto. Huyu hapa sasa kama Aristote ni shida. Kwa sababu kwamba mbinu ya Zembwela kuweka kibegi hata mimi nisimama sionekane. Hata mimi niligundua hicho. Nikasema kama huyu mwamba lengo lake kwa kibegi hapo ni kuja kupoteza maboya ili hata ngome ikaje ikiharibika hali ya hewa yuko fresh. Kwa sababu mimi najua kifupi mimi kikweli siwezi. Kwa mfano kama Lukamba, unajua kama nilikuwa naangalia mbona sound effect yote Lukamba nilikuwa naangalia hivi mbona kwa mwamba mwanangu reaction ni zile au shagazoea. Sababu unakuta ngine mwanangu hapo kweli alikuwa sio hali alivyobambia vile mwana Gigi hapo anamwagia hivi mwana sasa anamwaga razi yani.
lakini mwisho wa siku simuoni katika engo hiyo. Hatari. Kwa amejiachia sana. Sasa kwamba mbinu ya okay. Sasa kwamba Aristotle unako imara sana. Kelele zote hizo lakini bado choki. Of course. Ni mwamba. Wewe jiulize kila mtu ambaye alikuwa mle kwenye Yachi, wakina Gigi, kina Kwindarini, kina Mondi, kina nani. Yaani wote ameshikaje alikuwa anaongelea. Yaani wote. Halafu bado, alafu ni kwa sauti. Yaani mpaka muziki unapelea. Yaani jiulize ni speaker lakini bado inapelea kwenye sauti ya Aristotle. Hawezi! Yaani muziki unapotelea mle kwenye sauti ya Aristotle lakini bado yuko imara hivi. Jamaa alishapiga mazoezi ya hatari. Mimi nakula kwa sauti yangu. Tufanye kazi tuone. Sasa kwamba hapo kama mtu mwingine kashalazwa, sio kwa kuongea huko. Sasa kwamba yani au ni sauti imekauka. Sema watu wana vipaji vyao kazini. Anasema koromelo sio ko. Sasa kwamba shukrani litachoka koromeo. Mimi nilikuwa naita ko. Kwa sababu kwamba watu wamemwona Fara Zembwela kuweka kibegi hapo. Ila jamaa na akili sana. Hataki kudhalilika kifala. Yeah. Kaji mzima dawa. Kwa shola vyombo alikumbuki mpaka wakati wa mapishi. Baba alisema. Alisema baba. Kwamba ila hao wanawake kama kwa sababu kwamba Aristotle utafika mbinguni umechoka sana, umewekewa mashine ya oksijeni puani. Kwa sababu kwamba kumbe Zembwela hamna kitu, ndio maana kila siku ugomvi na ana wa jua kali. Maana hadi sasa kwamba kama Zembwela yupo basi safari itakuwa salama. Kama Zembwela yupo kwenye party, kwenye Yachi, basi safari itakuwa salama. Kwa nini? Mkubwa dawa. Okay, atatoa somo. Atafundisha baadhi ya vitu. Okay. Mwingine sasa kwamba mtakuja kuuana hawa wazee, mtakuja kuwaua hawa wazee. Kwa sababu kwamba sema dingi miwani hiyo inafanya kama aoni. Anajifanya kama aoni, ila mngejua hiyo miwani muone jicho jinsi ambavyo analipeleka kwenye wowowo, mnaweza mkazana jamani. Kwa sababu kwamba babu atakata roho jamani. Aristotle wewe ni fara sana. Eti Zembwela kabaki mdomo wazi. Anasema kwamba amezoea uswazi, hakuna sukari kama hizo. Watoto wazuri kama hawa kuwapata ni changamoto, ila kwa Mondi tu. Watu wenye matukio yao kila mwezi, kila siku, kila mwezi. Mwezi wa pili kuna tukio kubwa, mwezi wa tatu ndo hivi mapati. Yani Wasafi ni burudani tu, wanaenjoy maisha. Wakati wasanii wengine kufanya party kama hizi sio leo. Watasubiri sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.